la kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa mambo mawili. Namshukuru Mungu kwa aliko. Nilikutana na bishop. Ninyi mnamuita bishop hapa sisi kule kwetu tunamuita missionaire. Tulikutana naye. Nilikuwa natoka hapo Gidulai, hapo hapo njiani akanialika kusema kwamba niwe hapa siku ya leo. Na Mungu akanijalia neema kupata wakati. Basi nasema asante kwa aliko. Nasema asante pia kwa kutukaribisha. Bwana wabariki sana. Neno la pili na shukuru Mungu kwa wale wageni kutoka Amerika. Na mimi ni watoto wangu, mimi ni mjomba wao, yule mama. Ni miaka mingi pia tulikuwa tujaonana, lakini nafurahi kuwaona. Mungu wabariki na asifiwe aliyewaongoza mkafika hapa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine nashukuru Mungu aliyewawezesha kupata uwanja wa kujenga kanisa. Unajua baba yetu wa imani Ibrahimu, mahali pote alikuwa anafika, alikuwa anamjengea Mungu madhabahu. Na Mungu alikuwa amemjalia neema kuwa na mapato, kwa sababu mahali pote mara nyingi alikuwa ananunua nafasi hiyo kisha anajenga madhabahu. Mnakumbuka hata mfalme Daudi wakati alitayarisha kujengea Mungu hekalu, yule mwenye uwanja alisema ukitaka nitakupatia kwa bure. Daudi akasema hapana, nataka nimtolee Mungu kitu ambacho kinanigharimu, nisikie na mimi kuna kitu ninafanya. Sifa kwa Yesu. Kuona mmetoa, mmechanga, hata mmenunua uwanja, Mungu naye ajichange katika mambo yenu yasitishe. Na hivi mnataka kumjengea awajengee pia. Haleluya. Bila kukawa tunataka tuingie kwa neno la Mungu. Nasikia tuna meza ya Bwana. Nakumbuka tena wakati nilikuwa hapa kulikuwa meza ya Bwana tena. Nilisema vitu viko vinapatana patana. Sasa mimi nazungumza Kiswahili ya Kongo. Ukisikia neno linakuchanganyisha, uliza mwenye kuwa karibu yako anasemaje. Sifa kwa Yesu. Tusome neno la Mungu katika waraka kwa Waebrania. Waebrania sura 11. Waebrania sura 11. Nitasoma verse 2 hapo. Ishirini na saba na ishirini na nane. 11, 27 na 28. Neno la Mungu linasema: kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyiza damu, yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Tuseme amina kubwa. Kitabu cha Kutoka sura 12. Kutoka 12. Mstari wake wa 13 na 14. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazo kuwemo. Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe siku kuu kwa Bwana, mtaifanya iwe siku kuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Amen. Tumalize katika unabii wa Isaya. Najua nasoma na nafasi nyingi, lakini dakika zangu nitaziheshimu kabisa. Unabii wa Isaya, Isaya sura 55, maana yake huko mnasema 55. 55. Nazae na nyinyi mnafurahi kusikia Kiswahili tena. Hallelujah. Mstari wake wa 10 tusome. Na 11.
Maana kama vile mvua ishukavyo na teruji kutoka mbinguni wala hairudi huko bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu halitanirudia bure bali litatimiza mapenzi yangu nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wetu wa kwanza ambaye tulimkuta yuko anafundisha hapa kwa lugha ya Kiingereza alitueleza kwamba tungali tunakumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo. Sifa kwa Yesu Masiha. Hiyo ni hakika kwa sababu sio mahubiri yanayohubiriwa tu wakati wa Pasaka lakini ni msingi wa injili yote tunayoihubiri. Kwa sababu Paulo alisema kwamba Yesu hangelifufuka hatungelikuwa na neno ya kusema. Sifa kwa Yesu Masiha. Kwa leo hali tungali tunakumbuka Pasaka hii nimepewa neno juu ya umuhimu wa neno la Mungu, nguvu za neno la Mungu. Sifa kwa Yesu. Kwa sababu haieleweki kiakili kusema kwamba Yesu mwenyewe alimwaga damu yake inapita miaka 2000 huko Golgotha. Na damu hiyo hatukuona matone ya damu hii inamwangika huku kwetu. Asa tuseme ile damu ya Yesu njoo hii isipokuwa tu kuikumbuka na kufuata lile neno. Unajua neno la Mungu lina nguvu ya kupeleka kile chote ambacho Mungu anasema na kukifanya kwa yule anayeamini. Sifa kwa Yesu Masiha. Njoo maana nataka tuzungumuze juu ya umuhimu wa neno la Mungu. Hallelujah. Malaika Gabrieli alipotumwa kwa Mariamu alimuleta Yesu kwenye ulimi wake kwa neno tu. Kwa sababu hakuna kitu kingine aliambia Mariamu, aliambia utazaa, utachukua mimba. Silikuwa neno. Mara moja yule mtoto akawa tumboni mwa Mariamu. Inamaanisha kwa kama neno alivaa mwili. Leo ukimshika Mungu kwenye neno lake, hautarudia gisi ulikuja. Kwa sababu neno la Mungu lilifanya kazi, linafanya kazi na endelea kufanya kazi kwa yule anayeliamini. Sifa kwa Yesu Masihi. Ile Pasaka tuko tunasema Biblia imetoka kutuambia kwamba Musa alifanya Pasaka. Haleluya. Alifanya Pasaka. Na ukiangalia kiakili tu cha kawaida utafikiri kwamba vilikuwa vitu kama vya wehu, vya wasazi. Kuambia kila familia ilete mwanakondoo, mchunge huyo mwanakondoo, kisha siku ikifika nitawaambia mumuchinje, mkule nyama zake, mpake damu kwenye vizingiti vya milango yenu, ndio takuwa ufunguo wa kutoka kwenu na kupona. Mambo hayo kwa wenye zambi hayaeleweki lakini kwa wenye haki. Sifa kwa Yesu Masiha. Inaeleweka tena ni nguvu za Mungu. Sifa kwa Yesu Masiha. Twende kwanza huko Misiri. Angalia mzee wa miaka 18. Anakutana na Mungu. Na huyo Mungu akumuona waziwazi sokuwa tu alimusikia wakati aliona kile kizigiti kinawaka moto lakini akiteketei. Akasikia yale maneno. Sifa kwa Yesu Masiha. Akazihirisha udhaifu wake. Wakati Mungu alikuwa anamuita kusema amutume. Mimi siwezi, niko mzee, sina kitu. Sigisi Musa alisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akamwambia kwamba mimi nitakuwa pamoja na wewe. Mungu alifikia kiwango cha kumusadikisha mpaka Musa akakubali, akasadiki, akasimama. Na wakati alisema hana kitu, alimwambia uko na nini? Akasema niko na fimbo. Aseme uende na hiyo hiyo. Angalia mzee wa miaka 18 na fimbo. Amen. Lakini moyo wake unajaa moto wa neno la Mungu aliloambiwa. Anaenda katika inchi ambayo ndugu zake wote ni watumwa, akiwa na lengo kwamba kwa kuamini hilo neno Mungu alilomwambia siku moja atawafungua wote akawatoshi. Si neno la Mungu lina nguvu wandu? Sifa kwa Yesu Masiha. Akaenda kaingia Misri. Napenda neno la Mungu linasema kwamba Musa alikuwa mwenye heshima mbele ya watu wa Misri. Heshima yake haikuwa inatokana na uzee wake wala mvi alizokuwa nazo. Lakini kwa sababu alikuwa amejaa neno la Mungu. Na kule kujaa neno la Mungu litokana na gisi aliliamini. Haleluya. Kuamini ni kuwa na hakika isiyo na mashaka kwa kile ambacho Mungu amekusadikisha unachokitarajia.
Hallelujah. Ndiyo maana imani ni kitu kikubwa. Kwa imani tunampendeza Mungu. Kwa imani tunaishi. Na kwa imani siku moja tutafika mbinguni. Sifa kwa Yesu Masia. Tumesoma hivi. Biblia nasema kwamba kwa imani alitoka Misri. Bila kuogopa mfalme na watu wake wote. Hawakuwa na silaha yoyote ile. Lakini wa Misri walikuwa na silaha. Akaogopa, akatoka bila kuogopa mfalme. Kwa sababu alikuwa na mtumainia yule ambaye hamuone. Lakini mwenye anasemaka. Ambia mwenye karibu yako wase Mungu hata sasa ngali nasema. Hallelujah. Amen. Mashujaa wote wa Biblia. Woga ambaye walikuwa wanakuwa nayo ni wakati Mungu hasemi. Njoo walikuwa wanasimamisha moyo. Lakini wakati Mungu alisema, hata mambo yangali mazito mazito yenye yanawazunguka, mioyo yao ilikuwa inatulia kwa sababu wanasimama kwa kile Mungu alisema. Kuna mwimbaji mmoja wa nyimbo za wokovu aliimba eti maneno yake yana nguvu kushinda yote ya zamani. Sifa kwa Yesu Masia. Sisi sote tuko hapa. Utamuuliza wewe uliokokaje? Nilisikiaka neno. Neno likanigusa. Moyo wangu kabadilika, nikampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sifa kwa Yesu Masia. Inamaanisha kwamba kuna umuhimu katika neno la Mungu, kuna nguvu katika neno la Mungu, lile Mungu analolisema. Huyu mzee Musa hakuna kitu kingine alikuwa nacho isipokuwa neno la Mungu. Inamaanisha kwamba neno la Mungu lina nguvu. Kama vile lilikuwa na nguvu katika kinywa cha Mungu akisema, ndivyo lina nguvu ndani ya yule anayeliamini. Kwa sababu Biblia inasema kwamba neno alivaa mwili. Hata leo neno lingali linataka kuvaa mwili. Na linataka kuvaa mwili gani? Huo mwili wako na huo mwili wangu. Neno linataka livae mwili. Sifa kwa Yesu Masia. Utavika mwili wako neno na Mungu namna gani? Biblia inasema kwamba tutoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada yenye maana. Wakati Mungu anaona unampatia nafasi kwenye moyo wako, haleluya, unampatia nafasi kwenye ulimi wako, unampatia nafasi kwenye viungo vyako, hapo Mungu anasimama na kufanya kazi. Na Mungu hajaacha kufanya kazi mpaka sasa, alifanya, anaendelea kufanya kazi. Yesu alisema Baba anafanya kazi na mimi ninafanya nini? Kazi. Na kazi yote Mungu anayoifanya huifanya kwa kupitia neno lake. Biblia inasema katika mwanzo kwamba tangu mwanzo dunia ilikuwa utupu, haikuwa inaonekana. Ilikuwa giza tu bila sura yoyote ile. Lakini Mungu akasema. Mungu aliposema neno lake, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa hapo, akatimiza kile ambacho Mungu anatoka kusema. Inamaanisha kwamba wakati tunaamini neno la Mungu gisi lilivyo, bila kuliwekea chumvi wala sukari, asema Mungu alisema hivi, maana yake Mungu alisema, maana yake alitaka kusema hivi, alitaka kusema namna gani? Alisema na neno lake liko wazi. Nakumbuka kitabu kimoja nikisoma kwa zamani, nasema kwamba acha Biblia ijitafsiri yenyewe. Biblia inatosha kujitafsiri. Wakati tu tunaingia ndani ya neno la Mungu kwa kulitafakari na kuacha Mungu aseme na sisi, haleluya, ndani yake mna uzima. Na wakati tunaamini ule uzima ulio katika neno na kuwezeshwa na Roho Mtakatifu kuweka katika matendo yale ambayo neno limekuambia, utaona matokeo. Sifa kwa Yesu Masihi. Kwa kweli walitii kama vile Musa aliwaambia alipofika. Angalau mfalme aliendelea kuwa na moyo mgumu, lakini ndugu zake, ndugu za Musa wa Israeli, walisikia, walitii, wakaleta hao wanakondoo nyumbani kwao. Wengi wetu hapa walikuwa wafugaji huko Kongo. Mwanakondoo, nafikiri mnaonaka gisi mtu anapendaka mwanakondoo, si vile? Ukimkuta hata amezaliwa, hutapenda atembee na miguu yake na mnyangua tu. Lakini wakawambia muwalete kwanza manyumbani kwenu, mzoeane nao, siku itafika tutawambia muwachinje. Nadhani zaidi sana watoto hata na watu wazima walipoanza kumchinja huyo mwanakondoo, wengi walisikia huzuni. Ndio maana tunasikia kama mateso ya Bwana Yesu, unasikia inagusa moyoni, hata unaweza kulia. Sifa kwa Yesu Masia. Kwa sababu wanaume hawali yake hivi hivi.
Lakini kigusa mateso ya Yesu Kristo, unaona nao wanalia. Sifa kwa Yesu Masihi. Siku ikafika huyo mwana kondoo akamchinja. Maana yake uzima wote wa hizo familia ulikuwa unalala kwa huyo mwana kondoo. Hawangelivifanya. Wangeingamia pamoja na wengine. Lakini walitii neno la Mungu. Haleluya. Na Mungu hakuwaomba kitu kikubwa chenye hawawezi kufanya. Lakini aliwaomba kile wanachoweza kufanya. Na hapa hapa inasema kwamba mkiona hamwezi kula huyo mwanakondoo mumalize, mtafute jirani mwenye hana, mchangie huyo mwanakondoo mule pamoja. Sifa kwa Yesu Masihi. Aliwaomba kitu ambacho wanaweza kufanya. Kupaka damu tu kwenye vizingiti vya milango kilikuwa kitu rahisi, angalau kilikuwa kinazidika kwamba ni kitu chenye akieleweki. Lakini walitii. Mpaka sasa Mungu hawezi kutuomba kile ambacho hatuwezi. Haleluya. Sawa, hiyo majengo mnataka kufanya. Naamini kwamba hawezi kukusisitiza kwamba utoe na kile chenye hauna. Lakini kutoa kile chenye unaweza kutoa. Haleluya. Itakutana na mwingine, ikutane na mwingine, ikutane na mwingine, mkutane. Jumba la Mungu limesimama. Sifa kwa Yesu Masihi. Nina ushuhuda wa watumishi wa Mungu hapo Kitengela. Siku moja walinishuhudia Pastor Innocent, mnamjua, pamoja na wengine wanatumika naye. Eti walienda kuomba Mungu wakati walikuwa wamepanga kununua uwanja. Wakaanza kusema, lakini hii vitu yenyewe tunaingia ndani. Si tunataka kujifezesha mwa hii Kenya. Asema wakati waliomba Mungu, Mungu akawaambia kwa lugha yetu. Imana nababwira ngo mwebwe umwe mwahisemo kwizera nzizobavunisha. Sifa kwa Yesu Masihi. Maana yake sitawachokesha, sitakamata mlima niwatie kwenye mabega yenu. Hivi mmeamua kutembea kwa nini? Kwa imani. Haleluya. Na Mungu kweli, wana ushuhuda nyingi, ukipenda kuzungumza nao watakwambia. Nataka niwaambie kwamba Mungu hawezi kutuomba kile chenye sisi hatuwezi kufanya. Lakini tukipiga hatua moja, yeye anapiga elfu ili ajidhihirishe katika kazi yake. Kwa kweli wakatii, wakapaka damu kwenye vizingiti vya miango yao. Wakavaa, wakasimama, wakakula kama vile waliambiwa neno. Wakatii neno. Sifa kwa Yesu Masihi. Walipotii neno, kila ambacho Mungu alisema alikuja kukitimiza. Na wote wakatoka Misri. Biblia ndipo inasema kwamba hiyo ni siku ambayo inapaswa kukumbukwa kila mara, kwa sababu kifo kiliwapita. Malaika yule anayeangamiza alikuja akaona damu tu. Ni vile tulisoma, sema nikiona damu. Hakuona utajiri walikuwa nao. Hakuona umbo na sura waliokuwa nao. Hakuona matendo yao mazuri. Sifa kwa Yesu Masihi. Lakini aliona damu wanayoitumainia kwenye vizingiti vya milango yao. Akapita. Na ndiyo maana katika ibada hii ninakusii, endelea tena kutii imani yako kwa damu ya Yesu Kristo. Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana, walimshinda shetani kwa ushuhuda, kwa damu ya mwana kondoo na ushuhuda wa midomo yao. Sifa kwa Yesu Masihi. Wakati tunashuhudia kile tunachoamini, hakika matendo yanatendeka. Haleluya. Na Paulo anasema kwamba na sisi tuliamini, ndiyo maana tulisema. Twarize nicho chatumye tuivuka. Unapokiri kile unachoamini, haleluya, maana yake unawapatia mwa malaika kazi, unampatia Mungu kazi ya kufanya. Kwa sababu hawezi kufanya tofauti ya kule kukiri kwako. Kumbuka wale wote ambao Yesu aliwatendea mambo, alikuwa anasema unataka nini? Na angalau alikuwa anaona matatizo wako nayo. Lakini alikuwa anataka wafanye nini? Waseme. Wakisema, nenda, imani yako imefanya nini? Imekuponya. Kuna nguvu katika neno la Mungu. Kuna nguvu katika kuamini neno la Mungu. Haleluya. Nakumbuka yule askari ambaye mtumishi wake alikuwa mgonjwa. Alienda kumtafuta Yesu kweli, akakutana naye. Yesu akamwambia, sawa, twende, niende kuponya mtumishi wako. Yule askari aseme, huna haja kuingia nyumbani kwangu. Sema neno. Na mtumishi wangu atafanya nini? Atapona.
Yesu akashangaa asema nina shangaa katika Israeli nzima sijaona mtu mwenye imani kama huyu. Yule askari akaenda kutana kweli mtumishi wake amepona, akauliza alipona saa gani. Walipomwambia saa, akakutana ni ile saa Yesu alitamka. Hallelujah. Maana yake ukiamini neno hata kama hujaona matokeo wakati huo yako mbioni ili yapate kutimia. Ndio maana unapoamini tulia. Isaya nafikiri ni sura ya 13 mstari wa 15 inasema kwamba kwa kutulia na kutumaini hapo ndipo tunapata nguvu. Maana yake tunamupa Mungu nafasi ya kufanya kazi. Hallelujah. Unasikia kwamba matokeo yanaanzana na kuamini mule moyoni. Unaamini kile Mungu anachosema na wewe. Maneno yanaweza kuzungumuzwa hivi ni mengi, lakini kuna wakati kama ulikuja na kiu, unafuata kwa makini kile kinachosemwa, kuna mahali Roho Mtakatifu anagusa moyo wako, unasikia ile neno linakuja kwako kama neno la uzima. Na ukirudi nalo laniamini na likiri. Na ukienda kuomba Mungu, omba kwa neno hili. Na kushukuru Mungu kwa sababu umezungumuza na mimi leo hivi. Amen. Na hapo hapo Mungu atafuata neno lake. Si vile tumesoma katika unabii wa Isaya. Eti kama vile mvua inavyonyesha kwenye ardhi na kusababisha mbegu zilizopandwa ziote na kuzaa matunda, ndivyo neno langu litakavyokuwa. Halitanirudia bure, lakini litatimiza kile nilicholituma. Sifa kwa Yesu Masihi. Je, unasikia haya maneno yote yako nazungumuzwa hapa leo? Ni neno gani ambalo Mungu amelituma kwako leo? Neno la Mungu silo historia, si mambo yaliyotendeka tu. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Mungu yatadumu milele. Neno la Mungu liko alapaji kwa kila kizazi. Kizazi chote kinapokuja kinakutana na neno la Mungu. Na neno la Mungu linatenda kazi. Kitabu hiki walijaribu kukibadilisha, lakini ilishindikana kwa sababu neno la Mungu haliwezi kubadilika. Mungu alisema, anasema na ataendelea kusema. Mfalme Daudi alisema kwamba Mungu alisema mara moja, mara mbili nikasikia, kwamba nguvu zina Mungu pekee. Sifa kwa Yesu Masihi. Siku hizi kuna mbinu nyingi za ibilisi za kutaka kuweka mbali neno la Mungu ili watu wazubalie mambo mengine. Lakini ndugu yangu ambaye umehudhuria siku ya leo, nataka nikwambie kwamba neno la Mungu lingali juu. Na Biblia inasema kwamba Mungu alilitia juu na jina lake kuliko vingine vyote ambavyo tunaweza kutumainia. Cha kutumainia ni nini? Ni neno la Mungu. Si tuseme amina kubwa. Hallelujah. Neno la Mungu. Wote wakatoka Misri. Wakatoka kwa nini? Kwa ajili ya neno la Mungu. Wakatoka utumwani. Kwa ajili ya nini? Kwa kile Mungu alichokisema. Kwa sababu ya nini? Walikisikia, wakafanya nini? Wakakiamini. Ukiamini neno la Mungu, halitakuacha gisi lilikukuta. Likikukuta katika magonjwa litakuponya. Likikukuta katika kulemewa, utasikia kabisa umekuwa huru. Sifa kwa Yesu Masihi. Nakumbuka ni katika Wafalme wa Kwanza sura 7, katika mji wa Samaria ambao ulikuwa umesereketwa na njaa, wanafikia kiwango cha kwanza kula watoto wao. Si habari hiyo mnaijua? Hallelujah. Nabii Elisha naye alikuwa ndani. Lakini akasema, siku moja akasema, "Musikie neno la Bwana. Kesho majira kama haya kwenye lango la mji huyu wetu ambao umesambaratika hivi na njaa, kutakuwa chakula tele kule. Kitakuwa kinanunulika kwa pesa kidogo." Si vile alisema? Wakati alisema hivyo, mtu mmoja akajitokeza tu. Aseme hata Mungu afungue madirisha ya mbinguni, mambo hilo nasema haiwezi kufanya nini? Kutendeka. Elisha akasema, mimi nimesema kwa amri ya Mungu. Ni Mungu ndio amesema kunipitia. Amen. Kwa sababu umepinga na hakunyamaza, ukafikia kiwango cha kukiri, utaviona tu lakini hautavikula. Tuko pamoja wandu? Sijue kama kuna wengine ndani ya mji waliamini, lakini nijualo ni kwamba neno la Mungu lilikuwa limekwisha kufanya nini? Kusemwa. Ati huko nje ya lango kulikuwa wakoma wane. Kwenye Elisha alisema wao hawakukua karibu yake wasikie. Lakini neno kwa sababu lilisemwa lilibakia hapo. Roho Mtakatifu yuko anatembea nalo. Sema amina kubwa. Kwa sababu halingelirudi bure bila kutimiza kile ambacho Mungu alifanya nini? Alisema.
neno. Wale wakoma wako kule nje, sijui walibaki pale miezi mingapi wala siku ngapi, lakini siku moja tu wanazungumuza tu, wanasema tutabakia hapa mpaka lini? Tukibakia hapa ni kufa. Tukisema tugonge watufungulie mule mjini, nao wako wanakufa. Sivile? Wakasema acha basi tuende huko kwa maadui zetu. Wakituhifadhi hai tutaishi. Wakituua tukufe, na hii hali yenye tuko nayo ni kufa tu. Tuko pamoja wa ndugu. Kumbe neno lenye Elisa alisema liko pale. Hallelujah. Mungu alipoona uamuzi wa wale wakoma wane wa kuamua kuwaendea wale maadui wao, sifa kwa Yesu Masihi, mara moja uzima wa lile neno ukawaingia wao. Waliposimama na ule ukoma wao, kuanza kutembea na ile hali yao ya ukoma, Biblia inasema kwamba Mungu akasikizisha wale maadui vishindo vya farasi wa vita ambao wanakuja kuwashambulia. Ninaomba Mungu siku ya leo, utakapomshika Mungu kwenye neno lake, asikizishe vile vyote ambavyo vinakukosesha amani, ile milima ambayo inakulilisha kila siku, asikizishe vishindo vya vita vya kuja kukusaidia wewe unayeamini neno la Mungu. Kwa sababu neno la Mungu lenyewe ni la uzima, lina nguvu. Anayeliamini hupewa nguvu hizo hizo. Si Musa alikuwa na miaka 18? Mzee wa miaka 18. Kuko mzee wa miaka 18 hapa? Kuna mzee wa miaka 18? Wewe? Ni kweli ile kweli? Mbona ungali? Sifa kwa Yesu. Hallelujah. Mufikiri mzee wa miaka 18. Anasimama na ujasiri kwenda mbele ya ufalme kila siku. Haikukua yeye, lakini ilikuwa neno ambalo limempa nguvu hizo. Ule moto wa neno la Mungu. Sifa kwa Yesu Masia. Hallelujah. Walipofika wakakutana wadui zao wamekimbia. Wakaingia kwenye hema ya kwanza wakakula, wakaanza kuficha madhahabu na vitu vingine. Kisha wakasemezana kwao kwa wao. Wakasema, tukiendelea kufanya hivi sio vizuri. Leo ni siku ya habari njema. Acha neno tulipeleke mjini. Twende tuambie kwamba Mungu amefanya mambo. Sifa kwa Yesu Masihi. Hallelujah. Kwa kweli kama vile neno la Mungu lilinena katika kinywa cha Elisha, walipofungua milango wakaona Mungu amebadilisha mambo. Alafu mfalme akakamata yule mtu ambaye alikiri kwamba hata Mungu afungue milango ya madirisha ya mbinguni mambo haya hayawezi kutendeka, akamtia kwenye lango akasema wewe simama hapa ili vitu vipangwe vizuri mzuri. Akaenda kusimama katikati ya watu na chakula ambacho Mungu amewapa. Tuko pamoja wa ndugu. Biblia inasema kwamba walimkanyaga akafia hapo hapo na yuko anaona baraka. Chakula kimefikia watu wa Mungu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutokuamini. Na kutokuamini kwake hakukuachia mtumbo yake anyamaze, akakiri yale maneno. Alipokiri yale maneno ikatendeka kwake kama vile alivyosema. Na Waisraeli jangwani, mnajua kuna wakati mmoja walinungunika wakasema mambo. Mungu akalapa akasema, "Hivi mmesema hivi? Tofauti ya vile ndivyo sema. Nitawatendea yale yaliyotoka kinywani mwenu." Wandugu, mkuu, mwache tukue tunakiri gisi Mungu anasema. Sifa kwa Yesu Masihi. Ambia mwenye uko pamoja hivi. Aseme, acha tumuige Mungu kusema kama watoto wanaopendwa na yeye. Hallelujah. Siku zimepita nitembelea mtu mmoja, akatuletea chai na mikate. Sasa tukaanza kula humo nyumbani, tulikuwa wageni kama wangapi. Na tukachangia na huyo mwenye nyumba, tukakula, mikate ilikuwa mingi sana. Alafu nikasikia mgeni mmoja katikati yetu sisi wageni akaambia ule mwenye nyumba, aseme hii mikate yenyu kunakula hivi, ngui mikate haruja kutia kiguhitana. Nikasema kwa jina la Yesu, ninaondoa neno hilo. Kwa sababu hiyo njoo bulozi wanasemaka. Kama kuko bulozi njoo hiyo. Musikia mnatafutia mwele mayani ya kule inji. Kwa sababu Biblia nasema kwamba ulimi ni kiungo kidogo, lakini inaweza kuleta uzima wali naleta nini? Kifu. Akaomba msamaha, aseme, "Mnisamehe kabisa, nikaliniponyoka."
Nikasema kari kuponyoka kanatoka wapi? Kwa sababu mtu ukiri yale yanayojaa moyoni. Nabii Isaya aliona utukufu wa Mungu. Akaanza kuona gisi midomo yake ni nini? Ni michafu. Akasema, ole wangu mimi ya midomo michafu. Amen. Kwa sababu walianza ku ile majuto. Mungu akaambia malaika peleka ikaa upitishe kwenye ulimi wake. Akaenda nakaa akapitia kwenye ulimi wake, akasafika na macho yake ikafunguka, akaanza kusikia Mungu anasema ni mtume nani? Ni mtume nani? Ni mtume nani? Je, Mungu hakukua anasema hivyo tangu mbele? Unajua maneno mabaya hutufunga hata masikio tusisikie Mungu anasema nini? Sifa kwa Yesu Masihi. Mambo yakabadilika katika maisha yake. Mungu atuwezeshe kuzingatia Mungu kwenye neno lake. Tusizingatie tu kwa kunyamazia, lakini tuseme kama vile anavyosema. Katika mambo mengi yanayonenwa na watu, tukue tunatega sikio tuseme mwaima neno yote, Mungu naye anasema nini? Katika mazito haya Mungu naye anasema nini? Kwa sababu yasiyowezekana kwa wanadamu wote, kwa Mungu yanawezekana. Situmupe Mungu wetu utukufu. Haleluya. Huyo ndiye Mungu wetu tunayemwamini. Maneno yake yana nguvu kushinda yote ya zamani. Hakuna kitu kinaweza kutupitisha katika nyakati nzito tuvuke isipokuwa neno la Mungu. Kwa sababu Mungu ni mwenye nguvu. Haleluya. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na yeye. Haleluya. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe. Mungu, ukisema ndio, ukisema nani awezaye? Yo, hakuna. Unatupandisha utukufu, utukufu, hadi utukufu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Turudie hiyo tu. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Unajua Mungu ni mfalme. Mtu mmoja aliandika akasema Mungu haji wala haendi, anaketi kwenye kiti chake cha enzi. Sifa kwake Mungu. Lakini anatumaka neno lake. Iko na watoto wengi wa kutuma. Wendo nifanyie hivi. Wendo nifanyie hivi. Sifa kwa Yesu Masihi. Na wale watoto anaowaita kwa kuwatuma, anataka wamshike kwenye kauli yake kila anachosema. Sifa kwa Yesu Masihi. Na kizuri chake, hata kama ni haji wala haende, hawezi kukutuma wende wewe pekee. Anasema niko pamoja na wewe. Sinjo kisa alimwambia Musa. Musa kaenda na hilo neno, mambo yakabadilika Misri. Ndugu zake ambao walikuwa miaka 430 katika utumwa, siku moja wakafunguliwa. Unajua siku ni nyingi, lakini kuna kuwaka siku ambayo neno linatendaka kazi. Kuna siku ambapo neno linakuleteaka ushuhuda na mambo yanabadilika katika maisha yako. Na siku hiyo naweza kuwa leo, kwa sababu Biblia inasema kwamba tukisikia sauti yake tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Lakini tuliamini. Mariamu alisema iwe kwangu kama vile unavyo. Haleluya. Lakini kwa mwanaume mwingine jina lake Zakaria, si mnajua habari zake? Na aliambiwa neno na huyo huyo malaika Gabriel. Lakini akasema, na hii miaka niko nayo. Malaika aseme, mimi natoka mbele ya Mungu. Natoka mpresence ya Mungu. Hilo neno nalitosha kwa Mungu na kuletea. Sasa unaanza kuwa na mashaka. Hautasema mpaka litakapotendeka. Mwanaume mwenyewe alikuwa anasema hiyo miaka yote alipotoka nje, wanamsalimia naanza kufanya mikono hivi. Zakaria habari gani? Mpaka gisa alienda kwake, mke wake akachukua mimba.
ile mamiezi yote Elizabeth kwa namusemesha wapi mpaka Elizabeth naye kasikia boga kafichama. Biblia inasema kwamba alibeba mimba akaificha miezi ya kutosha. Jua hakukua na neno la kusema. Watu wangemuuliza alisemaje. Awaambie kama Zakaria kwa lazima kule kusema niliona malaika anakuja na bila vyote wengi waliweza kuitamka. Naye akafichama kwanza. Alikuja tu kutokea siku Mariamu alitokea. Sifa kwa Yesu Masihi. Akaenda kumpokea. Akatabiri, akasema neno. Ni katika Injili ya Luka sura 1 mstari wa 37 na 45. Akasema heri wewe uliye sadiki, uliye amini kwamba kile Mungu alichosema kinaweza kufanya nini? Kwa sababu hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Iko sawa Elizabeth alimwambia hivi, wewe uko na bahati. Mungu alisema ukamshika kwenye neno lake. Lakini mume wangu hapa hata hivi ni bubu mwenye aseme hata kusema. Haleluya. Tumshike Mungu kwenye neno lake. Inawezekana kwa sababu tuko watoto wake. Amen. Nakumbuka zamani wakati watoto wetu walikuwa wadogo. Utatoka huko kazini na ingia mnyumba unawakutana huko kusalo. Walienda wamoja wanatosha makoti mule munani wanavaa. Unakutana mtoto anavaa koti ya baba yake huko inafikia umu. Tuko pamoja. Anaikala sawa patromu salo. Anapiga karuvata huko inafika huko. Wakisikia tu naingia ndio wanakimbia kule kujavu kwanza kuvitoa. Lakini inakufurahisha. Siku moja mmoja alivifanya mwenzake mpiga picha. Wakati nilifika wakanionyesha hiyo picha. Nikasema ah kumbe unaenda kuvaa mavazi yetu wakati sisi hatuko. Lakini nikasikia inanifurahisha nikaona uhuru ambayo mtoto yuko nayo nyumbani mwao. Kuko wa moja hawagongaki hata kuchumba ya wazazi. Anakuyaka na isukuma na mugula. Mlishaviona na ninyi? Watoto ni watoto wazuri. Kama sisi tunafurahishwa na watoto wetu wakiwa huru mbele yetu hivyo. Fikiria Baba wa mbinguni. Na kuna wale wanazoea kuwaiga wazazi wao au mapasta wao. Utakutana mtoto kabisa anageuka bishop iko anasema kama yeye. Si unavionaka? Sasa fikiria Mungu. Wakati anatuona na sisi tuko tunakiri maneno ya imani. Haleluya. Vyenye viwezekane kwa wanadamu tunavisema. Wakucheka wacheke. Amen. Lakini Mungu anafurahishwa na gisi tunaiga. Haleluya. Tunamuiga kwa imani gisi tunakiri kama yeye. Na yeye anasimama kwa zile njia zake maelfu anaanza kuifanya. Sifa kwa Yesu Masihi. Na akianza kuifanya watu watasema sasa. Njoo wanaanza kufikiri namna nyingine. Haleluya. Utavitafsiri namna gani? Kusema wakimbizi wenye waliacha vyote katika nchi isiyokuwa yao. Wanaanza kujenga hekalu aina hiyo na hawajajenga hata nyumba yao. Si maajabu hiyo? Lakini Biblia inavisema, kokote kwenye nyayo zenu zinafika, nafanya nini? Nawapa. Si Biblia inavisema? Haleluya. Maana yake neno la Mungu halina mpaka. Wakati tunaliamini, hakuna kinachoweza kuliziwia. Kuna uwezo ndani ya neno la Mungu. Sifa kwa Yesu Masihi. Neno la Mungu hubadilisha wakati tunalitia katika matendo. Na neno la Mungu huzirisha matokeo yake au hutimiza yale aliyosemwa kwa wale wanaoamini tu. Amen. Amen. Wale wanaoliamini bila mashaka ndio wanaona matokeo ya neno lile. Na matokeo hayo humletea Mungu kutukuzwa. Sifa kwa Yesu Masihi. Kwa sababu watu wanaweza kuzunguruka wanakuangalia wanasema ah sio yeye. Ni Mungu ndiye alifanya nini? Alitenda. Sifa kwa Yesu Masihi. Nashukuru sana kwa sababu Mungu aliweka hayo maneno moyoni mwangu nije niwaeleze kwamba hata Pasaka yenyewe ilikuja kwa neno. Musa alifanya Pasaka. Na katika Wakorinto Paulo anasema kwamba Pasaka yetu ni nani? Ni Kristo. Yeye hakufanya Pasaka lakini mwenyewe aligeuka kuwa Pasaka yetu. Akajitoa kwa ajili yetu ili madhara yatupite.
tupate kuingizwa katika ahadi za Mungu. Tugeuke warisi wa kile Mungu anachosema kupitia neno lake. Hallelujah. Tuko na access kwa sababu Yesu aligeuka kuwa Pasaka yetu. Ndugu alibigusia, alisema kwamba Yohana wakati alikuwa anabatiza watu hapo kwenye mto Yordani, watu wako wanakuja kutubu makosa yao. Wanasikia kabisa wanasukumwa kwenda kutubu, iko anawabatiza, iko anawabatiza. Akakuja kuona mmoja wao. Akakuwa sawa anasimamisha kazi kidogo. Akasema ninyi wote mtazame. Huyu ni mwana kondoo wa Mungu, anayeondoa dhambi za ulimwengu mzima. Sifa kwa Yesu. Yesu akaendelea. Sasa mimi nataka nibatizwe. Yeye hakukuwa na kitu ya kutubu. Aseme nini kubatiza na wewe? Wewe ndio unastahili kunibatiza. Yesu akasema hapana, kubali uifanye. Njobe yewe inatustahili. Napendaka hiyo neno kwa sababu alisema kwa wingi. Yeye vuze kuginshi. Nivyo bidukui. Kwa sababu alikuwa anakuona, alikuwa ananiona. Maisha yako na maisha yangu likuwa ndani ya Yesu. Sifa kwa Yesu Masia. Akasema njoo yenyewe inatustahili ili tupate kutimiza mapenzi yote ya Mungu. Yesu akabatizwa kama vile wengine. Alipotoka ndani ya maji, mbingu ikashuhudia. Ikasema hata kama wanabatizwa na yeye, lakini ndiye mwana wa Mungu anayestahili kuabudiwa, anayeleta wokovu kwa wote wanaomwamini. Sifa kwa Yesu Masia. Huyo njoo tumekuja kumkusanyikia huyu hapa leo. Na huyo ndiye neno la Mungu. Sifa kwa Yesu Masia. Wakisema neno usikuna angalilia mbali, ukuna muona Yesu. Hallelujah. Nataka tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Tangu uamini alikuambia namna gani? Kuvaa gakizwa yavuganye na wiki yakugiiki. Hallelujah. Je, alipokuambia uliamini, ulitii ili upate kuona matokeo? Au kutokutii kulisababisha ahadi zikawie? Ukaanza kufikiri kwamba Mungu ni mtu aseme uongo. La, Mungu si mtu wala si mtu aseme uongo wala si mwanadamu ajute. Kila alichosema ana uwezo wa kukitimiza. Na kuna neno alilosema kwako. Yesu alijiita mchungaji mwema. Kwa sababu yeye anapotazama kondoo zake, hawahesabu moja, mbili, tatu, nne, anawahesabu moja moja. Anakujua kwa jina lako. Sifa kwa Yesu Masia. Siku ya leo anataka tena, ndiyo, kuna wale ambao wanaendelea na yeye. Lakini wewe ambao ulikuwa ulisimamisha matumaini yako, anataka aanzane na wewe kupitia neno lake ili apate kutimiza kila alichokuambia. Sifa kwa Yesu Masia. Kama uko katika mkutano, ulikuwa na mashaka juu ya neno la Mungu aliyosema na wewe, nitakuombea siku ya leo. Kwa sababu Mungu si mtu aseme uongo wala si mwanadamu ajute. Pasaka hii ambayo Yesu aliyetolewa kama Pasaka yetu, alitolewa kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Ndio anataka akubadilishe roho, mwili na nafsi. Ili maneno yako yawe maneno yanayoleta ufalme wa Mungu popote uendapo. Sifa kwa Yesu Masia. Inawezekana yale uliyoyasema zamani, uko sawa mwenye ulipanda mbegu. Na mpaka leo unasumbuliwa na matunda ya yale uliyoyakiri zamani, wala wengine waliokiri kwa maisha yako. Lakini Pasaka ilikuja ili ipate kuondoa hayo yote, hizo laana zote, hizo hukumu zote, ili uanzane upya na neno la Mungu. Sifa kwa Yesu Masia. Tunataka kuomba Mungu. Wewe utainua mkono tu kwenye naketi, nitakuombea ili neno la Mungu liwe na nguvu katika maisha yako, ulipatie valeri, liwe na valeri katika maisha yako. Hallelujah. Ili neno la Mungu lisafishe moyo wako na ulimi wako, ukiri kama vile Mungu anavyosema. Hallelujah. Ichambere ndabwizibesha oya. Ichakabiri girimbabazi. Ichagatati jambo ivugiye ubwayo. Irikurikirana imyaka ibihumbi. Icagatati jambo ivugiye ubwayo. Irikurikirana imyaka ibihumbi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watoto wako wamenyosha mikono kama alama ya kuzirisha kwamba wanahitaji msamaha kutoka kwako.
Msama kwa yale tuliyosema tukapanda matunda mabaya. Paka sasa kuna madhara yanayotufuata kufuatana na yale tuliyosema wenyewe, yale yaliyosemwa na wazazi wetu zamani ambayo yanaendelea kutufuata. Lakini tunashukuru kwa sababu wewe Yesu ulitolewa kwa ajili yetu ili uondoe hizo laana zote. Tuwe watoto wako wewe mfalme wa falme. Tuseme kama vile unavyosema, maisha yetu yabadilike na tuishi tukibadilisha wengine kwa kile ulichotenda. Ondoa kila kipingamizi ambacho kilikuwa mbele ya watoto wako kinachowazuia kuingia na kukaribia moyo wako. Tunajua pazia lilipasuka ukapana ruhusa kwa kila anayekuamini kuingia katika utukufu wako. Tuwezeshe kuingia katika utukufu wa neno lako. Tuwezeshe kuingia katika uwepo wa neno lako. Neno lako lifanye kazi katika maisha yetu. Neno lako lifanye kazi katika familia zetu. Neno lako lifanye kazi popote tuendapo na sifa zikurudilie wewe. Asante Baba kwa sababu umesikia na kutenda zaidi ya hatu ya ombayo. Tunaombea ibada iliyo mbele, acha tuendelee kusonga mbele na kufunuliwa zaidi. Bwana Yesu Kristo, tutakapokuja kukaribia meza yako, Bwana, isikuwe tena kawaida katika maisha yetu, bali neno ulilolisema siku ile, ukichangia mkate na wanafunzi, ukichangia kikombe na wanafunzi, liwe la uzima katika maisha yetu. Bwana Yesu Kristo, wagonjwa wapone na hadi tena ziibuke katika maisha yetu. Tutembee pamoja na wewe kama mabibi harusi wako wanaotazamia kukuona utakaporudi. Na sifa zote zikurudilie wewe milele na milele katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Watu wa Mungu tuseme amina. Asante, makofi mengi, makofi.